mambo vipi, karibuni sana. It is halo style channel yako pendwa kwa ajili ya mishono mizuri sana, mishono classic, mishono inayobamba. Na tumai umeenjoy sana kuangalia video zetu. Tafadhali kwa maoni, ushauri, chochote unachopendelea kuhusu fashion, mishono ya vitenge, mishono ya vitambaa, tafadhali comment hapo chini mpenzi. Comment hapo chini kwa maoni au ushauri, au ungependelea zaidi video gani tuweze kuwekeni hapo. Tafadhali comment hapo chini, ni muhimu sana sana, kwa sababu sisi tunaangalia maoni yenu nyie, na ndipo tunapozidi kufanya kazi na kuwekeni vitu pambe mishono classic. Leo ningependa kuelezea design mbalimbali za mishono. Nitataka kuwekea video hivyo mpenzi mtazamaji, mishono ambayo inayobamba kwa sasa, mishono ambayo inayokwenda kwa sasa, kwa mimi ninavyoona sasa hivi katika trending za mishono ambazo zinabamba, hasa ni mishono ya mwendo kasi. Nimeona sasa hivi watu hawapendi mambo mengi, watu wanataka vitu simple, vitu classic, vinakuwa simple tu na classic. Mfano ni mishono hii, kama design kama hizi za poto, inakuwa tu ni simple dress, inakuwa ya moja kwa moja, na mikono inakuwa ya puto, mikono mingine inakuwa ni ya ngazi mbili. Kama na nyie mmeshawahi kuona, unaweza kwa comment hapo chini mpenzi mtazamaji. Vile vile design zingine za mishono ambazo mnaziona na kutana nazo sana ni za kuchanganya. Unakuwa umedesigniwa tu mshono simple, unadesigniwa mkono. Mengi sana sana ninayoona mishono ya mwendo kasi ni ya kuchanganya tu na vitambaa. Naona inakwenda na wakati, ni kushona ambayo mabinti wengi, wasichana wengi katika video tunazofanya nyingi, unaona hizo ndo zinazobamba zaidi. Hivyo mpenzi mtazamaji, mimi leo ningependa kuongea na nyie video ambazo ningependa sisi tuweke, either za mishono ya vitenge au mishono ya vitambaa. Ni video gani zaidi mnapendelea? Kwa mimi ninavyoona, video ambazo ninazoweka sana sana zinazopendelewa na mashabiki wangu ni mishono ya vitambaa, ambayo inakuwa ni mishono simple tu ya mwendo kasi, inakuwa kama hivyo nilivyoelezea hapo mwanzo. Hiyo mpenzi mtazamaji, tafadhali kama ni mara yako ya kwanza katika channel yetu hii pendwa, tafadhali subscribe, kwa sababu tunaendelea sisi kuwapa vitu vizuri, vitu pambe, vitu classic vya kisasa, vitu vinavyokwenda na wakati. Nashukuru sana kwa kuwa nami kila siku tunaposhare video zetu hizi nzuri. Pia kama una maoni au ushauri, hiyo comment ni muhimu sana. Asante kwa kuwa nasi.